ameniongoza, amesema na mimi kwamba wewe una shida na binti yako. Cha kushauri shoga yangu, naomba twende kanisani ukafanyiwe maombi. Kanisani? Ndio. Maana ile shida ulikuwa nayo bila maombi. Tena hivi sasa hivi kanisani kuna mchungaji wetu sasa hivi amekuja. Yaani anafanya maombi vibaya mno. Ukiomba kwa imani, ukimwamini Mungu, shida yako yote inaisha. Sasa uko kanisani tunaenda lini? Au tunaenda leo hii? Yaani mchungaji pale kwa masaa 24 kwa ajili ya kuombea watu wenye shida kama za kwako. Kwa hiyo wewe tu muda wako wote, hata kesho ukiniambia mimi nakupeleka kanisani yetu. Kuwa tu na imani, muamini Mungu anafanya. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Tena sana, yani nimekuelewa sana. Sawa. Niko pamoja na wewe, nitakupeleka kanisani kwetu, utaonana na mchungaji atakusaidia kila kitu. Umesikia? Weka hapo vizuri. Sikia, asio nani mbwa wakaja kumfukua. Mimi nilikwambia na nilimwambia mzee Mswaki awe makini. Watoto wadogo hawa waona alichokifanya. Sikia vizuri. Ndio sio mimi, jambo lishakuwa baya. Yeye mwenyewe hapa katulia nyumbani na kula ugali. Lakini ndio katupa kazi. Shikilia shikilia vizuri. Wewe, mbona tumeacha mkono hapa juu au nini? Angalia watu huko, angalia watu sio kutuona. Kesi. Inakuonekana hii kesi. Kama watu. Utaona. Sawa. Si mambo ya kishirikina. Sijui naingia tu ndani. Damu. Sijui nani kaweka. Kuna mtu yote kaingia au tofauti na sisi? Naingia. Sasa kimetoka wapi hiki? Hata mimi sijui. Na mimi nimeingia tu sasa hivi. Mimi nani ndo naingia? Nimepata pale naingia. Usiku wanalia, roho zinaita, akili kufa, lakini si milele.
Alikuwa msichana, ndoto mikononi, maisha yakamgeuka machozi moyoni. Elimu akaacha, njaa ikamuita, akaenda kutomwita, akiamini kuna kesho njema. Lakini dunia si salama kama alivyoamini. Nyumba ya tajiri ikawa kama kuzimu ndani, kilio chake kilipotea gizani. Hakuna aliyesikia, kilibaki mbali. Walidhani imesha, walizika ukweli. Atarudi kwa kisasi, roho yake haiwezi kulala. Waliomuua watajua, maumivu hayafi, ulipakwa damu. Sana katika nyumba yenu pale. Hasa ni wakati wangu wa kulipiza kisasi. Lakini hakupotea, hasira ikamjenga, nguvu zikazaliwa. Sauti ya upepo ni kilio chake sasa, hatua za usiku ni yeye anarudi tena. Macho mekundu, haki mikononi. Walidhani ni mwisho, kumbe ni mwanzo. Kila dhambi italipwa, hakuna wa kukimbia. Baby, mbona toka umefika umekuwa ni wa kinyonge sana? Shida nini? Majambo yananisumbua sana. Jambo gani? Au pesa? Ni bora hata ingekuwa pesa ningekuwa na furaha. Lakini kuna mzimu unanisumbua. Usiku nalala ndani, lakini kuna muda naamka najikuta nipo makaburini. Sielewi shida nini na sielewi mzimu umetokea wapi. Nateseka, sipati raha muda wote, moyo wangu hauna amani.
popote napoenda nahisi atanitokea tu, yaani popote napoenda napata tabu, sijui hata nifanyaje. Huo mzimu ni wa ndugu yenu au rafiki, ama ni mizimu hii ya majirani ambao mitaani mnasikia kwa mizimu? Si mzimu nimeona huku. Hapana, yaani huo mzimu ni yaani kwa umbali nikivuta taswira kama kwa mfanyakazi wetu wa nyumbani. Usiku analia, roho zinaita, akili kufa lakini si milele. Alikuwa msichana, ndoto mikononi, maisha yakamgeuka machozi moyoni. Elimu akaacha, njaa ikamuita, akaenda kutumwita, akiamini kuna kesho njema. Lakini dunia si salama kama alivyoamini. Nyumba ya tajiri ikawa kama kuzimu ndani, kilio chake kilipotea gizani. Hakuna aliyesikia, kilibaki mbali. Walidhani imesha, walizika ukweli, lakini roho haiwezi kufa kwa unyanyasaji. Atarudi kwa kisasi, roho yake haiwezi kulala. Waliomuua watajua, maumivu hayafi, ulipakwa damu. Lakini hakupotea, hasira ikamjenga, nguvu zikazaliwa. Sauti ya upepo ni kilio chake sasa, hatua za usiku ni yeye anarudi tena. Macho mekundu, haki mikononi, hakuna msamaha kwa waliomdharau. Alinyang'anyiwa maisha, ndoto zikafa, sasa nachukua kile walichomnyima. Walidhani ni mwisho, kumbe ni mwanzo. Kila dhambi italipwa, hakuna wa kukimbia. Atarudi kwa kisasi, roho yake haiwezi kulala. Waliomuua watajua, maumivu hayafi, ulipakwa damu. Usilie tena, haki inakuja, giza lina mwisho, damu italipa, kila kilio kitaonekana, na ukweli hautafichika tena. Nimerudi kwa kisasi, sauti yangu haisikiki, ilipo alionifanya macho nipa, si hadithi, ni hukumu ya roho. Speliti revenge, mwisho wenu umefika.